kulia hata msichana wangu mara alipo. Hata naye pia kisasi chake kibarikiwe milele na milele. Amina. Maana si rahisi. Nilikuwa na kijana mkubwa hako kule Kiambu. Na pia hata kulipa tu rendi ni shida sana. Lakini mheshimiwa chikati kucha akaona yule msichana amekaa kwa boma mwaka mmoja. Na akasema nitakaremia kila kitu. Licha mtume Benjamin amekuja akaniambia nitakana mwalimu mimi mwenyewe nikaramie simu na kasikuka. Na hata mapato yangu wana habari wenye wao mnakuja, mmekuja nyumbani wengi sana. Leo hata nilikuwa naomba wana habari pia mnisaidie kasikuka, hata msaidie msichana wangu. Na naenda leo hadi shule. Asante. Mungu wa amani abariki.